angalia sisi kwa tunahangaika kumbakisha Ziki, kuna watu wanahangaika kumrudisha Kibu arudi kutoka Marekani. Kwa hiyo sisi tunavyofanya hivi ni muendelezo ambao ulitoka tangia msimu uliopita. Tuuliza sisi basi kwa sababu atufanye sisi nini miaka 6 iliyopita. Chama niuliza mimi Simba na Kana. Niuliza mimi Chama Simba na Sibisa. Chama anacheza na hawa baba wana kwao baba. Na mwana Chama mabora. Ndio maana tunadufai pale. Hakunaga mchezaji kutoka Simba kaenda Yanga kukaa benchi. Ni wa kwanza. Na kuna rekodi nasikia jaji kuvunjwa. Sio kuna mtu alimaliza magoli 26 msimu huu hapa. Dube anaenda kuvunja magoli 31. Nipo hapa. Msimu kisha nitafute. Kama ilivyo ada ni wakati mwingine kabisa tunakutana na mitaa ya Ubungo na Kibo. Hapa tunakuja kuzungumza michezo, maana Steam TV ndio sehemu pekee ambayo tunakukutanisha na wanasoka na wapenda burudani kabisa wa nchini Tanzania. Kama kawaida niko na upande mbili za Dar es Salaam Africans, lakini wana Lunyas. Wana mengi ya kuongea, lakini wana kuna machache ambayo utayapata. Twende tukawasikilize bwana. Karibu. Bwana kwa majina anaitwa Pacha Mfaume. Mshabiki lialia kabisa wa Yanga na Africans. Yanga Dar es Salaam. Timu bora kabisa barani Afrika kwa sasa hivi. Timu yenye benchi la ufundi la kushiba kabisa. Nje ndani, yani unafungwa nje, unafungwa ndani. Unafungwa unaridhika. Yaani timu yako nzuri ikiwaje kukutana na Yanga. Sawa, lakini pia tunataka kwenda kuona ubora wa kikosi chako. Je, kikosi chako kipo ubora kiasi gani kwa maana je, kuna shindano mataifa unaiona Yanga kufika mbali zaidi? Yaani kwa sasa hivi kuzungumzia kwa mfano ligi kuu ya Tanzania, sawa. Kocha yote ukutana kocha Coast, kocha sijui wa Simba. Yaani yeye hajafocus sijui kuchukua kombe. Kwanza ana focus akikutana na Yanga itakuwaje? Sawa. Lakini pia tunaona kwamba timu yako unaona iko bora katika sehemu gani? Je, chagizo la pesa za mama hizi ndio zinazo hapa Dar es Salaam ngapi ni kiburi zaidi za mzidi kupambana au ukisema hivyo unakuwa unakosea, kwa sababu msimu uliopita engineer alikaa kaangalia wapi kuna mapungufu, ndio maana akafanya usajili. Wewe ukiangalia sisi kwa tunahangaika kumbakisha Ziki, kuna watu wanahangaika kumrudisha Kibu arudi kutoka Marekani. Kwa hiyo sisi tunavyofanya hivi ni muendelezo ambao ulitoka tangia msimu uliopita. Lakini pia tunaona kwamba Claudius Chota Chama amezidi kuingia kwenye formula ya Mwalimu Gamundi baada ya kuhusika katika mabao matano, assist 4, lakini kambani akaweka moja. Na mzungumzaje Chama? Kwa Yanga hii kiongozi wangu, kwa Yanga hii sio Chama, hata ukae mbele unashinda. Eh? Hata ukae mbele unashinda. Kuna Duki Abuya, kuna Ziki, kuna Pakome, yani wewe tu kuna Dube. Muona Dube yule msimu huu. Kuna rekodi nasikia jaji kuvunjwa. Sio kuna mtu alimaliza magoli 26. Msimu huu hapa Dube anaenda kuvunja magoli 31. Nipo hapa. Msimu kisha nitafute. Basi hayo ni maneno ya Pacha Mfaume, shabiki lialia kabisa Dar es Salaam Yanga Africans, lakini tunageukia upande wa pili, maana uweze kuzungumzia Yanga bila kumgusa mtani wake Lunyas. Karibu. Asante Vipendo. Pesh, kwa majina? Naitwa Said Hamisi ni Juma Tema. Sauti za Said Hamisi? Ni Juma Tema, sauti vipi? Lakini nasikia mtani kidogo anakuta Shabalala. Eh, baba kushoto, Tanzania hapa. Sawa kabisa. Naam. Je, ni Simba Sports yani? Naam. Je, kila ubingwa shirikisho leo miaka 7 sasa hivi naenda 8. Nipo kwenye pitch. Sawa kabisa. Tunakwenda kuangalia katika timu yako ya Simba. Je, unaona Simba iko bora kwa namna gani na itaweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa? Simba bora wakati wote. Lakini naona Simba kwamba wamefanya maboresho makubwa katika kikosi chao. Ni kweli, kwa sababu tunatengeneza kikosi vizuri kikae sawa kwa Alisia. So mwaka jana kweli, kwa sababu haina wachezaji tulikuwa nao mwaka jana. Je, kwa hizi mechi mbili za ligi kuu unaona Simba haijawa bora kwa kiasi hicho? Ndo sichululu ndo tunakwenda, tulianza tuliweza na 3 tumekuja na 4. Na mechi ya kimataifa naona tunaenda kuanza na Al Hilal Tripoli ya Libya. Mnapa salamu gani? Mapema tu asubuhi tunaenda kumfunga na udi hapa namfunga na ingia kwa makundi. Alizoea shughuli mimi. Hakuna mtu timu yote Tanzania. Lakini naona Azam mwenzako amedondoka hivyo hivyo. Nani Azam? Sasa si mtoto mdogo. Mtoto mdogo si ndio yake mepi. Unajivunia wachezaji gani pale ndani ya Simba Sport Club, kwa maana unaona hawa wakicheza naona kwamba Simba inapata ushindi bila wasiwasi. Huwa mzuri. Bora mzuri. Wachezaji wengi sana. Kwa pengo la wachezaji wengine kama Claudius Chota Chama, Chama kafanya nini?
nini bwana Chama miaka 6 iliyopita. Yaani kwa zamani kwa Dekeo siku zote jipya kaka. Simba tuulize sisi Chama atatufanyia nini Simba Sports. Juzi mechi hapa ambayo timu haina kwao. Lakini Chama aliwapeleka tu makundi baada ya kumaliza shughuli. Ndio maana niulize mimi sasa. Ndio maana tuulize sisi Simba Sports Chama atatufanyia sisi nini miaka 6 iliyopita. Chama niulize mimi Simba na Kana. Niulize mimi Chama Simba na Sipisa. Chama tuna na hawa baba wana kwao baba. Na mwana Chama mabora. Ndio maana tuadufae pale. Hakunaga mchezaji kutoka Simba kaenda Yanga kukaa benchi. Ni wa kwanza Jonas Mkude yani labda na huyu anye na Chama. Lakini wachezaji wote wanaotoka Simba toke Simba bia ende pale. Kosi ya kwanza. Lakini tunaona watani wenu Dar es Salaam ngapi kwanza wanazidi kufanya vizuri maana wanamtaja mabao 10 na milioni 50 kutoka kwa mama. Eh kwa ibasi huko leo kwa sababu hata mwaka jana nilikuwa mwaka juzi kwa hivyo hivyo Simba Sports tumemtafuta kwa nguvu sana. Kwa ibasi huko leo. Kwa tuombe tu uzima. Tuombe uzima. Eh dua na saa kabla waombe kwa imani. Yaani bwana Avacha na wazungumzaji watani wako je usajili waliofanya wanaweza kufanya vizuri zaidi katika kimataifa na ligi kuu? Yaani wewe unaoji sana mashabiki. Katika mashabiki 10 wa Simba. Ukimuuliza kosti ya Saiba lazima utajie maarifa jamii cha Simba. Eh? Kosti ya human lazima azungumzie kosti ya nyuma. Saiba lazima kuzungumzia kwa sababu katika wachezaji tegemezi wa Simba wawategemezi kosti ya kwanza wakienda Yanga pale hakuna hata mmoja ambaye atakaanza kosti ya kwanza. Tukimchukua Debora tukampeleka Yanga cheze. Hata bro Duke Abuya anakaa mbao ndefu. Debora, mbona Debora? Midfielder muda wote hajapasi nyuma. Mimi na watu pale na Aucho, Mudasiri haya simwazii. Unaona? Kwa mtani wako sasa hivi umuone akifika mbali katika mashindano ya kimataifa. Brother. Nani? Wana mchezaji wao ndio wamtegemea sasa hivi. Barua, sijui barua, sijui barua. Barua sisi pale si nani Yanga, labda acheze Yanga B. Kwa watu walikuwa pale. Mimi nawaza yani pengine shilingi badilishwa wachezaji watucheza hata 13 kwa jini nikimwangalia Pakome yupo benchi nikimwangalia Chama yupo benchi yani nawaza ni Gamondi anaumiza kichwa anze na nani ama lize na nani Yanga ikosi kipana na Yanga msimu huu kimataifa utaniambia brother. Basi hayo ni maoni ya wadau wa soka wa pande zote mbili za Dar es Salaam Young Africans lakini wanaruhuni wa Simba Sport Club kutokea maeneo ya Ubungo Kibo. Kama bado hawaja subscribe, subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kupata notification mbalimbali zinazozidi kutawala na kutrend kabisa katika channel yetu ya Steam Media. Mwanzo mwisho ndani ya nyumba alikuwa nami Pali Abdalla, Pacha Mfaume lakini Chabalala ambao ya kushoto kabisa. Tulisongesha gurudumu hili. Hatuna la ziada. Nyuma ya kamera ni mwanangu Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine. Bye bye.